Senator Wakoli. Asante Mheshimiwa Speaker. Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa kujadili hoja nzito za usawa, haki na ukweli. Mheshimiwa, ukipewa nafasi kutafuta amani kati ya wenda wazimu wawili, unashindwa utaanza vipi? Ama iwapo wewe ni mhubiri na unamwombea mwenda wazimu, Mheshimiwa Speaker, utafumba macho ukiomba ama utayakodoa macho pima ukiomba? Hiyo ndio hali tumo sasa. Tunakashifu matamshi mabaya dhidi ya wanawake, lakini pia lazima tukashifu matendo mabaya yanayotendwa na wanawake. Iwapo kuna ubadhirifu wa pesa, lazima tuseme. Iwapo kuna matusi dhidi ya wanawake na jinsia zao, lazima tukashifu. Iwapo viongozi hawawezi kaa pamoja na kujadiliana, lazima tuseme ukweli. Kwa sababu sisi katika jamii yetu tunasema maji yasipotifuliwa hayawezi tulia. Haya maji ya Meru yametifuliwa, Mheshimiwa Speaker, lazima tuache yatokote na yatulie. Yamefika hapa, Mheshimiwa Speaker, yanatokota, lazima tuamue yatulie, watu wa Meru wasonge mbele. Haiwezekani viongozi hawa kusema yale wanayosema pasipo shinikizo ama kunyoshewa vidole na viongozi wengine. Iwapo wewe unasema ni bishop na unasema wenye wivu wajinyonge, ni mahubiri yapi tunaendeleza katika nchi ya Kenya? Lazima tuseme ukweli. Tumejadili mambo ya uhubiri, wahubiri wawe wa ukweli, viongozi wawe wa ukweli. Na bado nitasema, Fizi aliambia mawe, hata tukinyamaza vipi mumesikia, na lazima tupige kura turekebishe mambo ya Meru. Asante sana Mheshimiwa Speaker. Senator Mogeni. Mr. Speaker,